Yeah.
She's feeling alone.
huyu wewe si msoko, huyu pia wewe ni msoko. Wewe ni msoko, huyu si msoko. Huyu ni Muhindi na huyu ni Mwarabu. Huyu ni Mchina, huyu ni Mchina. Wewe ni made in China, wewe ni made in China. You look in that China, losi kuja, you made in China. Bas, wako ni mbuno mitomara kani Prisinda bada nenea. Na ukiona sahi Prisinda, amerepresent Kenya mzima kwa East Africa. Wapi makofi ya Prisinda tafadhali, wapi makofi. Kwa wasani wote, Kenya mzima. Kwa wasani wote Kenya mzima, wale, yale kama unaemba Kiswahili, ama unaemba lugha gani, lakini Prisinda, dia amerepresent Kenya mzima kwa ichi, yani ichi yote ya East Africa. Wapi makofi tena tafadhali, wapi makofi. Ukiona album ya Prisinda ila ametoa mpya, hii album ya Chike, yani Chike Magada kwa Kiswahili, seria ya kuhisi Chike Magada kwa Kiswahili, seria ya kuhisi, seria ya kuhisi. Saidi yo iko, ukienda kwa Google, ni namba moja kwa Google, hiyo album yote, wimbo 11. Ukienda kwa YouTube, Prisinda anatrend kabisa. Na inafaa ni nini? Nini ndio imefanya Prisinda aende bali yako? Kwa hebu mimi hapa kuni une wako wani une na koku kwa wande kwa wana. Nini ndio sisi na sisi ndio nini? Kama nini si sisi, hata sisi si nini. Kiswahili ni dogo dogo. Une wako wani une na koku kwa wande kwa wana. Nini ndio sisi na sisi ndio nini? Kama sisi si nini, hata nini si sisi. Hapo hapo nafadhali. Karibu sana director Egesa. Karibu sana director Egesa Lee.